nawe mundu watukevye na witie ngimeta vite ukitotokevye wandereko tuwe kionena nagu ukitotokevya saile tukuwe ngima niye onano chomoiwe ngima ondu inyungi ngima sukuma kakasi yani kakasi mama na mundu saile mama yavya ayazi ninalaka wibu buwane jiwandere ya kukwa wita viko uondu isi ni rea mundu kuhisoethi ya mundu kwa siku ana wana atu yuko kukwathisi ya mundu wina aflatoxin isu ni advantage uyu kakala uwe wina haraka wei tsawa wizi ya wina ilaka wazio uondu wina haraka wina haraka hee wina alaka wa alaka isi ya kiyo tewa yuko imara moja na action napana ndo extra luka ambileo kakua kitu wina alaka kia that's you kwa mino manaitu ulika higo tukevye, nukiro tukevye utukevye na yuku mwailui, uite mwailui tiyo katumatuweki ya mtu na hivye tuite saa monsa na huo hitumatu tukula nye kibukitu na kiko wakita hatele kikuke kaungua na hiku atanziyo hizi nye ndiendetu nyevya mbuwe jengima na kwa mwione wangita uziu wakithi licha hati mtu uziu nisipe eka na mweni adiwe mweni wa mtu uziu nisipe eka na mweni adiwe mweni wa mweni wita wa mweni ena haraka ayi mweni wikala andatika miungu etatu ani mekala amaka koma maka amuka wana kauzi nundu mundu unu inza teki antipande jita anda zinza siya tulika anka buu tulika anka eka adiwe noisi kumu ndetu wete na mae kati wete na mea na mae umu waka na mezi ni wite uni mwere wa mweni iya mweni wite mbone lakutea ni tujuu anama mbuko siya kwando tilange tatu lulu vyo zina ziayu utilange tesiao kaisa weweka na mesu uwete mweni nundwe na alaka ekadhi mekutuwa nena yo kosa kigunye alaka yesu ya ekadhi mweni ya na alaka we mweni tuwe na alaka ekadhi na angi mesu neno yoto vyo vya tunye chia yo haya tumiamukie tuye saa munza ubu ndeke yoro ikuye ndo kuna mungoto yukuna uwe manisi yala kutea nyoka uwa asukuma ndeyi umu ndeke kwe mweni na wawuwa na manasi ya na alaka ekadhi na mazia kabuzi tuwa ya kabuzi kaitu nundu wako na iwate nziyozi ona wazia kabuzi ya kamo eni yazi ndike ya toa mulunda na kandaka ndakenza sekundi thoti yazi okayo tuwa na uwa kabuzi kalaka na zije na wazia ndo enda ona ekadhi we hizi zia kabuzi ee enda uziu mkule wana nukundumia jewe wewe jema ni waganisa yuzi ni jelendi Duyo ngule liye mwia hii. Kana nukundumia. Ni sawa. Hii, ni enda ndumia tafeseo. Feseo ni zani. Ya? Ni enda ndumia ta kemoto cha aye, ti kemoto. Ni enda ndumia ta mudhuku. Ay, na wana ini andika ni ite. Haa ndumia ta mguti niyozi. Mguti niyozi chao kuna icha kuita wala. Spread. Kuhu kuhu kala na hii. Mundo aku ya spread ya nda imani siwa hewe kale na hii. Muna ije wovo kwa kika, kwa... Hena imiyo soma niki na vizi wa hiyo. Kwa nduwa soma hii? Kwa soma na wakita hao somi wama. Mia tu somi ya. Na hitu taandika. Hitu somi ya na hawa yongele tetapo yu hizi ya. Akika nonezi nge somi. Ni kuspread ndeto ya angai kwa kizungu. Isiyetwa ni ya Yesu. Hallelujah. Amen. Wono uzoletwa ba? Wona tao. Wili wi mundu mungano yeke ya mundu mukonge azoletwa nini? Uzoletwa ba? Kizoi kwako. Na si? Na yebaka nini menio langia yeka lata mundu itete maka busi.